Mtume anasema kuna mtu mmoja katika watu wa umma zilizopita aliua watu 99 kwa makusudi. Jambazi kubwa sana lilikuwa hili. Halafu siku zilivyoenda, uzee ulipomnyemelea, roho ikawa inaoga, maana ukawa kijana ataoga huna. Takufa huogopi. Lakini kadiri ukipea, sasa ndo unakuwa unaogopa kufa. Ajabu inakuwa. Sasa huyu bwana alipopea, uoga ukawa sasa unatawala nafsi yake. Akawa anatafuta mashehe, watu wenye elimu, watu wacha Mungu, kuwauliza yeye anayo fursa ya kusamehewa makosa yake. Kwa hiyo huyu bwana akamtafuta mwana wa chuoni mmoja, akaulizia ni nani mwana wa chuoni zaidi hapa katika inchi. Wakaambia nenda kwa fulani, huyu hapa ndo watu wanamsafiria sana, watu wote wanategemea kwake. Kwa hiyo akaenda kwa mwana wa chuoni huyu bwana jambazi. Kenda kwa mwana wa chuoni akamwambia, bwana wewe, nimekuja mimi nimeshaua watu 99 kwa idadi nawajua, makusudi, kwa kuwadhulumu tu. Sasa ninakokwenda mbali, nimekuja kwako unifahamishe ninayo fursa mie ya kutubia, Mungu akanisamee kwa kuua watu hawa 99. Yule bwana kavutavuta anachokijua katika aya za kitabu chake kwa wakati huo, akakuta aya inayo mafuhumu ya kwamba man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala nasa jamia. Na kwa maana hiyo kwamba kakuta aya inayo maana mwenye kuua hana yeye dhamana ya kupata msamaha ila ni motoni. Yule bwana shekhe akamjibu huyu jambazi, mimi naona huna toba. Umewaua watu 99 kwa makusudi. Mmoja husalimiki. 99 umewaua. Naona sijui huna toba. Yule bwana naye akachomoa upanga akamkata na shekhe kichwa pale pale. Akaweka rekodi ya 100 tayari hapo. Lakini bado roho inamwenda mbio, uoga unazidi. Akatafuta na shekhe mwingine. Tena mashekhe si utawamaliza. Katafuta na shekhe mwingine akaulizia nani mwanachuoni zaidi. Watu wakamfahamisha, kwa hapa tunavyofahamu labda mji fulani, nenda. Yule bwana anavuma sana, bwana fulani. Akamtafuta naye huyo akenda. Akamuelezea, bwana nimeua watu 100 kwa makusudi. Lakini naona ninakokwenda mbali na mimi ugomvi na Mwenyezi Mungu siwezi. Ninayo fursa ya kutubia. Yule bwana naye akafikiri, hakumkatisha tamaa wala hakumvunja moyo. Akamwambia, "Naam, kwa nini bwana usisamehewe?" Ina maana yeye kapata katika kitabu chake aya inayo mafuhumu ya hii aya tuliyosoma. Wa qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Msikate tamaa na rehema ya Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafuru rahim. Mwenyezi Mungu ni tabia yake kabisa endelevu ya kuwa ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Akapata moyo yule bwana. Na huyu shekhi naye akatumia pia falsafa ya hali ya juu, akamwambia, lakini ninakushauri, pamoja na kwamba unataka kutubia, lakini mji huu bora hama. Ninakushauri uondoke uende nchi fulani, mji fulani, watu wake kule wema. Ina maana huyo shekhe yuko kwenye mji, lakini watu wa mji huo pia sio wema, kama waunguja. Maana dini ipo alhamdulillah, lakini hao wenye dini wanachosha. Wapo watu wanafani mbali mbali, lakini walio wa kweli wachache. Kwa hiyo yule bwana akamwambia, toka hapa nenda mji fulani, watu wake wacha Mungu, kule wanafanya ibada sana, kashirikiane na wale kufanya ibada muda wako uliobakia. Mwenyezi Mungu atakusamehe tu, hamna tatizo. Yule akasikiliza ule ushauri na akauthamini sana, kwa sababu mtu mwenye mambo yake mjini pake inakuwa ni tabu sana kubadilika. Wewe hata kama unaamua nitaacha kuvuta sigara Ramadhani hii, basi ile utakapotia naacha kuvuta sigara, ndo watakuja watu wa kukirimu bure bure, pakiti pakiti hivi, wala kuja waomba wale washikaji. Au
kama ni mnywaji mnywaji, basi watu watakuchukua tu wakupeleke kwenye sehemu. Kwani unani sikuizi umefilisika bwana? Wewe kama unaona pesa zako mali, twende ukanywe mpaka umalize. Lakini pesa hakupi. Maana mlevi hakukirimu pesa. Anakukirimu kinywaji tu mpaka uchoke mwenyewe. Hata uanguke. Kwa hiyo pahala panapo marafiki zako penye mazoea yako, kubadilika inakuwa kazi ngumu. Akamshauri hivyo. Toka hapa, nenda mji fulani. Kule kuna watu wema, bila shaka hujawazoea, huwajui, na utakayoyakuta kule katika maadili tofauti na ya hapa, utalingana na watu wa kule. Toba yako itakuwa ni nyepesi na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Akasikiliza ule ushauri ule bwana, haraka bila ajizi akahama katika ule mji. Lakini kufika katikati, halfway, Mwenyezi Mungu akajalia umri wake umekwisha, akafa yule jambazi yule. Lakini tunajua kuna wanaziati gharqa wanashitati nashta. Katika malaika hao wanaokuja kuchukua roho za watu, idara ya malakul mauti ina watendaji wengi. Wanaochukua roho za watu makhabithi ni mbali, na wanaochukua roho za watu wema ni mbali. Walikuja malaika wa namna mbili pale, wanagombaniana ni wepi wanostahiki kuichukua roho ya mtu yule. Wale malaika wanaochukua watu wema wasema huyu ni wetu kesha tubu, na wanaochukua roho za watu wabaya wasema hapana, hamna la kutuambia, huyu khabithi hajatubu. Maana toba lazima iambatane na kheri yoyote, hajafanya jema huyu. Japokuwa ana nia, lakini nia haiwezi kuamua. Kwani si alitiania huyu ya kutubu na mpaka shekhe kaua? Na sasa anaweza akafanya tena huyu? Bado wetu. Wakagombana malaika pale mpaka Mwenyezi Mungu akaingilia kati, akawa yeye ni ebita, akapatanisha. Akamtuma malaika mwingine, Jibrili inasemekana, lakini kenda kwa sura ya binadamu. Wale malaika wengine pia hawakumuelewa. Lakini na wale malaika waliokuwepo pale wakamuona huyu anayekuja, basi tumsikilize shauri yake. Wakamuuliza, hapa tuna mzozo na huyu aliondoka hapa. Hawa wanasema wao na sisi tunasema wetu kwa vigezo kadha kadha. Sasa hebu tuamulie. Huyu sisi malaika tunachukua roho za watu wabaya, tunamjua rekodi yake ni mbaya na hana jema hata moja alilofanya. Ni wetu. Hawa wanasema katubia, lakini uthibitisho wa kuwa katubu uko wapi? Hana. Hata maofisini utokezea conflicts kama hizi. Kwa hiyo yule malaika akawaambia, pimeni basi. Pimeni masafa ya anakotoka na anakokwenda. Na hapa alipo, wapi mbali. Pale patakapokuwa karibu naye, basi ndio muhesabu ni mtu wa mji huo. Yaani kama ni mpakani hapo, basi wapime. Watakapokuta anakokwenda karibu kuliko anakotoka, wa muhesabu ni mtu wa huko anakokwenda. Mji wa watu wema na yeye ni mwema. Alikusudia wema huyo. Hii peke yake ni amali njema, kafanya hijra. Basi mtamuhesabu ni mtu mwema. Lakini atakapokuwa huko anakotoka karibu zaidi huku mbali, basi bado mtamuhesabu ni mtu wa huku, haijatimia sharti ya toba yake. Wakafanya hivyo. Walipofanya hivyo, Mwenyezi Mungu akaiamrisha ardhi ya kulea anakokwenda jikunje, ikajikunja kidogo, ikapungua masafa. Na akaiamrisha ya huku anakotoka refuka, ikajinyoosha kidogo, ikaongezeka masafa. Lakini difference iliyopatikana inasemekana ni shubiri moja. Kwa difference hii akahesabika, basi huku anakokwenda ndo maana ni karibu. Kwa hiyo akawa ni mtu mwema, akafanikiwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tabia yake Ghafurun Rahim. Lakini bado tuna jambo moja tuliweke kichwani hapa. Pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ni Ghafurun Rahim, kosa limetendeka la wazi. Adam katenda kosa. Kamuonya mti huu usikaribie, kaukaribia mti, kachuma tunda la mti, kala tunda la mti. Ibilisi naye kakosa kosa kama hilo. Kaambiwa pia na Mwenyezi Mungu, mpe heshima Adam, kakataa kutoa heshima. Adam kasamehewa. Ibilisi hakusamehewa na hajasamehewa mpaka leo. Pana hitaji kidogo tuweke akili makini. Lakini inshallah tutakuja kutoa ufafanuzi katika darasa ijayo. Kwa leo tutamalizia hii aya. Fakulna tukasema, ihbitu minha jamia, tokeni nyote hapa kwenye hii shamba.
hamstahiki tena kukaa hapa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha Adam Qulna habitu ba'dukum li ba'dina aduun. Tulisema teremkeni, baadhi yenu mtakuwa ni maadui kwa wengine. Walakum fil ardi mustaqarrun, na mtakwenda kukaa katika ardhi. Wa mata'un ilahin, na mustarehe kwa muda kidogo mpaka ajali zenu zifike. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, akapokea maneno Adam kutoka kwa Mola wake. Fataba alayhi, akakubali Mwenyezi Mungu toba ya Adam kwa hayo maneno aliyoyatumia kuombea toba. Innahu huwa at-tawwabur rahim, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na ni mwingi wa rehema. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, tutakuja kuondokea na aya ifuatayo katika darasa ijayo biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha alqadir yaqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.